Ufanye nini? Ujitenga. Baba amesema hapa ukweli wa mambo ni kwamba Bwana Ruto, your smartmatics friends, your Venezuelan friends protested wakazuia servers kufunguliwa. Sasa if you are smart enough, tell your smartmatics friends wafungue server mara moja. Wakenya wanataka ukweli. Sawa sawa? Hiyo mmekubali? La pili, tuko hapa kuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba nyuma ya siku 14 na sasa zimebaki 11, kama unga hautashuka, kama sukari haitashuka, kama mafuta haitashuka, kama stima haitashuka, kama fees haitashuka, kama rent haitashuka, tutasema umeshindwa kazi wewe na Kenya kwisha. Muende wapi? Muende wapi? Watu wa Kakamega, mnakubaliana na sisi? Baba kipika virimbi baada ya siku 11, mtakuja twende pamoja? Wangapi nione mikono hapa? Hiyo sisi tumeamua, na hiyo ndio mambo tutasema tunapigania wa Kenya. Sababu wa Kenya wako wanaumia, tumetoka Vihiga. Wazazi wanalia. Iko mambo ya CBC, wanaambia ati wazazi watengeneze lockers. Ati walete zile rim ya karatasi. Kama wewe hauna chakula kuweka kwa meza, hii fees unasema wazazi walipe, pesa itatoka wapi? Itawezekana kweli? Sasa hawa walisema eti wakiingia watarekebisha mambo haya. Sasa mambo yamerekebishwa ama yamekuwa mabaya zaidi? Si yameharibika zaidi? Na hiyo ndio sisi tunasema tunaenda kusukuma. Baba, haturudi nyuma hadi haki itendeke. Sawa sawa? Tuko pamoja? Sisi tukija hapa Kakamega, tulikuwa tunasema tumekuja KK, si ndio? Si hapa tuko KK? Lakini jamani, kuna watu wa KK wameingia pale State House. Na KK sio Kakamega tena. Na KK sio Kenya kwanza. Tumeona hii ni Kenya kwisha. Ruto ameleta kabila ya 44 eti wanaitwa hustlers. Akasema eti amemaliza ukabila. Kenya hii sasa, tangu Ruto aingie, yeye na Gachagua wamesema Kenya hii ni kama kampuni yao binafsi. Wamesema eti hao ndio shareholders, the main shareholders, nyinyi wengine Kakamega hamuna share. Walisema hawakusema? Si Gachagua wamesema? Ati yeye akule kwanza na watu yake, Ruto akule kwanza na watu yake, ati na sisi tukae kando kama fisi. Hiyo itawezekana kweli? Itawezekana? So we are here to tell Ruto ya kwamba you have not finished tribalism. William Ruto has entrenched tribalism in Kenya. Kuanzia baraza la mawaziri, ukiona yeye na main shareholder mwenzake Gachagua, wao wamechukua over 55%. Ni kweli si kweli? Ukienda kwa PS, yeye na yule shareholder mwenzake main Gachagua wamechukua over 55%. Siku hizi parastato zetu zote, ukisikia chairman wa hii parastato, ukisikia yule, over 60% ya parastato zetu zinaenda kwa main shareholders. Na sisi tumesema enough is enough. Kenya hii ni yetu sisi sote. Kenya does not belong to a few, the chosen few, the shareholders. Katiba yetu yarudisha uwezo wa Kenya kwa mikono ya mwananchi. Ninyi wananchi ndio wenye nchi hii, sio Ruto na Gachagua and a few shareholders. Tuko pamoja? So kwa hivyo tukiwaambia tutembee pamoja, tutaenda pamoja. Na sisi tumeambia wabunge wetu, mwabunge wetu wa Western, wale wataenda State House kununuliwa, mambo yao yamekwisha. Sawa sawa? Mimi na ndugu yangu Oparanya na ndugu yangu Wajakoya tumesema tutasimama kidete na baba. Sawa sawa? Wacha nilete Oparanya sasa wasalimu. Karibu ndugu. Haya haya. Abantu banje mirembe. Mirembe handi. Denyo kulolo kwa mirembe cha baba, cha mchezia baba. Kwanza ni shukrani kubwa
mimi kurudi hapa. Mimi kurudi hapa.